Beba customer. Oya madam, sio simu yako umeweka vibaya. Wewe unaangalia nani? Mimi unaniangalia ni WhatsApp yako, ndio tafuta tena WhatsApp yako utaongoza. Sasa madam, nzuri sana. Machungwa unauza aje? Machungwa ni tempo. Naweza lipa na simu? Unaweza lipa na simu, utaniachia kwa kupitia biashara. Ni hizi? Sawa, acha nilipe na simu. Madam, nimepoteza simu yangu, acha nirudi na hivi nitafute na kuja. Sawa. A few moments later. Aki na huku kumekauka. Brave, aki suniambilia mahali nimeibiwa. Wewe kwanza unanishika aje, unaniambia umeibiwa simu aje? Suniambilia tu mahali wanaibanga tu nimeibiwa. Sije kwa hapo utaibiwa simu ukaletea ukaanza sasa kuniambia mambo za ujinga. Wanaibanga niende nikaangalie tu. Wewe hebu niondelee stress hapa. Kwani hata sikauza. Wewe tu hapa, kwani utoka hapa, kwani ulisikia mimi ni mwizi?